Na leo pia nimeeleza ndugu yangu bwana Natembeya ya kwamba hatungependa kuona siasa ya kupigana na siasa ya matusi. Na haya nilisema tukifika rafiki wetu George Nusweti Tongaren kuni. Na leo tumesema hatutaki tuone watu wa DAP Kenya wa kitusi watu wa Ford Kenya ama wa Kenya kwanza. Na haya sababu bwana speaker ni namba 3 kule hapo karibu na mheshimiwa William Ruto. Nezeva solivana komanga ngo belele. I want to tell them me I believe in the poem of Paul Simon and Art Garfunkel called The Sound of Silence. I will believe in the sound of silence. Yes, I want to left and a right. No, you are a chip of us. Gavahoma, a chicken, a chicken. Van Vilse, Silio, a cabinet. Is the way, Nigel of Hawaii. Hotimani is son. Everywhere I'm green, Hotila. Nero ndelele umeye ya mutile sani. Mungitila.